Oriri gutigarite mathaa manini tu commission ya ithurano na mihake ereki waandikithie wa aikia kura jaya wa afishi ya IEBC. Igoti nene ria Eldoret ni riathanite ruhonge ruru rutikarugamie mutaratara uyu thutha wa muikia wa kura umwe Patrick Cherono guthi igoti ni akiuga IEBC ninahota gukinyia matanya mayo ma kuandikithia aikia kura eru milioni ithathatu ciumia inya ikirikirira. Shukuru kotini kwa kutupa muda kwa kuextend hiyo muda ili watu vijana wote wakate kura wachagua watu wao. Please, the court has been kind enough to give a prohibitory order against IEBC not to close its exercise of mass voter registration that was due to end tomorrow. No na kuhano uguo, shesheni mwe shia kuandikithia aikia kura tamwina wa Eldoret. Raini daihu nishionekete ya duma kio ya mweke wadagi kashia mwithia kuoya kura. We have deployed more kits, even those we had assigned to wards, to reinforce the one kit which had been recommended for colleges and universities. So that is assisting us to achieve our target. Wanafunzi ni wengi zaidi, tungeomba serikali ama kitengo cha IEBC waweze kutushughulikia, waweze kuongeza mashini nyingine kwa sababu wanafunzi wako wengi zaidi wanatamani kujisajili. Kama ingewezekana serikali kuu waongezee hazina wana IEBC ili wawe na wiki moja zaidi kuanzia leo pengine mpaka tarehe 8. No na kuhano guo, adua nini ya riamale ya yumiria kweyadikithia ni mwonekete sheshe ni mweshi IEBC. Tamwe na uwagithumo, aduma kihea na itomiti ganete shia kwega kwe yumiria. Kikuwa naongoja ni kujeleo kwa sababu kuchangamoto za kifedha. Sometimes tunataka kukuja and want to vote for our leaders. But the leaders sometimes like naona ni kama they're not helping us as youths, as parts zingine. Yeah, so inatu discourage as youth. Mimi kwangu naona hapa Kisumu hatujafunzwa sana umuhimu wa kuchukua ID ama nini hii kura. Juu naona vijana wengi wanatembea tu hawana ID. Hata saa hawa wenye wanapiga kelele sana wakati viongozi wamekuja hawana ID. IEBC irerigagirira gukorwo yandikithitie aikia kura eru milioni ithathatu thiini wa ciumia inya hituku, no igikinya kiumia gia gatatu irahotete kwandikithia andu 1,800,862. Ngiribotarai Noro TV jetagwo Jenga Waboi.